Yo, watazamaji, kuna jamaa hapo amepotea potea na ndio alikuwa anakuja, acha ni make a call. Alafu tujue itakuwaje. Ni sim one tu okay, then call. Wacha tusikie wanasemaje, sababu jana nilitembea kule nikapiga ile documentary ya mateja wakivuta bangi wakifanya nini, nikakutana na mshikaji ambaye nataka nimbadilishe. Hello. Hai, niambie. Poa sana, mmepotea mko pande gani? Piga wide. Wide kidogo. Okay, teremkeni chini hivi, tuna mzee fulani hivi anateremka na amevaa counter suit Alafu mje on your right gate ya kwanza ya blue, pita huko ukuta ya blue, ya kwanza, ya pili, ya tatu, gate ya tatu ya black. Kuna cabros, sio? Kuna cabros, kuna mzee anapiga kaunda hivi atokea kwa hiyo chuo mwingie hivyo. Sawa. Sawa basi, hamna noma, teremke, niko nje tu mtaniona nimevaa orange hivi, sawa? Sawa. Yo, watazamaji, unajua katika hii life kuna vitu vingi ambavyo vinatendeka, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika life. So ukipata mtu kama una uwezo fulani unaweza kusaidia mtu, jaribu kufanya juu chini ukaweza kumsaidia, ndio wale pale wanakaa. Wacha kijana akuje, alafu akishakuja tuone venye itakuwa na kila kitu kitakuwa sawa. Nataka yule jamaa badilike kabisa, ni msanii. Mimi nataka kuja hapa aingie kwa bafu aoge, kuna nguo tumemnunulia mpya avae, tumpeleke studio akarekodi ngoma na tumfanyie video. Umenipata? Ndio uwezo. Hao watu wanafaa wasitengwe. Hao watu wanafaa kuletwa karibu. Kama mtu alikuwa anafanya kitu fulani, japokuwa sisi hatuna uwezo wa kusaidia wote, lakini tutajaribu kwa mmoja mmoja, ikuwe mfano kwa wengine ambao wanaweza jitolea wakaweza kusaidia hawa maboy. Safi, njooni bro, njooni bro. Maisha ni panda shuka. Ndio maana kila siku una ndio maana kila siku unasema ujiulize swali moja. Ndege anapokuwa mzima anakula wadudu, anapokufa wadudu wanamla yeye. Watu lazima watoshane, vitu viwe pamoja. Ndege akiwa mzima anakula wadudu, lakini anapokufa wadudu wanamtafuna yeye. Vipi? Daddy, yes. Crazy K, niambia bro, vipi? Okay, sawa, mimi nataka tuingie ndani studio, umekam? Ndio. Nataka ubadilike, sitaki tupige interview kama uko hivi. Daddy, yes, buda. Vipi? Poa sana, thanks sana kumleta mshikaji. Lazima mwanangu, ndugu yetu, tubadilishe huyo. Na nataka umweke bro, usimwachilie kabisa. Tunataka tuingie ndani, ashawe fresh, abadilike, akuwe msanii venye alikuwa kitambo, na tumpeleke studio aweze kwenda kureko. Anataka fanane kama mimi nilivyopiga hivi pamba, sawa? Njooni jamaa, njooni, njooni. Huko ndo mitaa ya kwetu Nyali. Tunajibanza banza hapa. Watu wanasema, wengi wanasema ati oh, mitaa geti kali, geti kali hawapi. Ni place tu watu wamepazoea. Ama vipi? Naitwa Crazy KJ. Na nguo zako pea mbili na viatu pea mbili pia. Sawa. Wacha ni organize hapa. Oya bro, nisaidie ile ndoo ya maji ile. Nataka nitoe ndoo ya maji hapa. Nataka ile ndoa maji ile kubwa ile, mshikaji, nataka ang'are fresh. Una boxa ndani ama ya kitu nyingine? Hauna boxa? Yani nataka ya mpya kabisa. Hauna short Acha nita organize tu tuone venye utafanya. Nataka upige viatu zako vikali, kila kitu. Nataka uchange bro size, na mimi nataka huu mshikaji na huu mshikaji tuoneshe watu wengine mfano wa kuwa watu wanaweza change. Ni stress ndo zinawaingiza kwa hizi vitu. Kweli tena. Lakini wewe pia usituangushe bro, usituangushe kabisa. Mimi nishaamua kitu wewe. Usituangushe sisi, kama una shida utapata simu ndogo. Kama una shida yote unaniambia tu bro, mimi sijapata kitu ya kula. 200 ama 300 hizi tushinda kukupatia. Kweli sasa. Wewe ni ndugu yetu, na kwa mfano kwa wale wengine niliona pale jana. Na nimeona mfano paka yenyewe umenifikisha mpaka hapa. Hiyo ni kwamba uko na roho ya kwamba unataka kunia. Enua pahali kunieka pahali pengine. So kwa hivyo nimeamua kuacha na nimeamua kubadilika na haya mambo. Ndio maana naona nimekuja na rafiki yangu Daddy. Kusudi tu. Tu nini? Niweke nijazie maji hapa ngulusumu. Jazie maji. Jaza maji ndii, alafu kuna uzi ya kuoga pale na sabuni ape. Ushanielewa? Unaona hapa Kenya kuna master, kuna master wengi Kweli. Kuna kama kuna calligraphy, tuko na Octopizzo, tuko na watu kibao sasa hivi. Ushanigeta? Naona. Wewe msanii mgani unaweza taka upige naye collab at least akusukume mbele, ataiona hii message. Katika wasanii ambao nataka kupiga nao Mkenya ambao anaweza kukusaidia ukapiga naye ngoma tisa toka una vitu pale mbele. Toka na chemziki pia wasanii pia ni wapya. Wamekuwa wapya. Sina TV, sina radio, sina time ya kusikiza wasanii wala nini. Ni mimi tu nakwenda mbio. Sasa hii madamu nitakuwa nimeshaingia katika mkondo wa muziki, nitaangalia msanii ambaye atakuwa
anajiweza vizuri, nitapanga na kolabo na tutafanya vizuri. Okay. Njoo tukoneshe bafu hapa. Tujue mambo itakuwa namna gani. Ngara kabisa yani. Piga ile ndo moja kwanza alafu ndo ya pili alafu tujue mambo itakuwa namna gani. Sawa? Iko sawa, hamna noma. Ama vipi watazamaji? Kila kitu iko sawa. Wacha mshikaji aoge angare. Na mshikaji kuna nguo ambazo tumemwekea na tunataka tumvalishe kutoka kwa bafu. Akui uko fiti kabisa watazamaji. Stay tuned. Na utegee uone vile jamaa atakavyong'ara na tutakula naye interview tusikie anasikia raha namna gani. Tuliza. Yes kabisa watazamaji, ama kawaida jamaa ameshaoga pale ameng'ara fresh. Wacha nimchukulie nguo alafu nijue mambo yanakwenda namna gani. Patie nguo mshikaji ang'are fresh hapa, swag zikue juu. Ama vipi? Hatujakuwa na uwezo ya labda kwenda kumnunulia nguo mpya ama, lakini tumetoa zetu ambazo tunazivaa kabisa ambazo ni swag kama hizi. Namvalisha mshikaji ang'are kama mimi na tuweze kupiga naye interview tusikie ana feel aje kama ametoka ile side nyingine amekuja hii side ya life ya kawaida. Sawa watazamaji, follow me man. Walizani ya kwamba heri tulikuwa runa pariki, lakini sasa tumerudi tena. Tumeosa ngombe. Oh. Henry's Records ndio nyumba ya kukaa kabisa. Au sio? Tunakufanya kitu kwenye stage mtashangaa. Nilitaka tukali tupunje na bala. Bongo tuna fani ubaki wa medua. Wana mungu kwenye fani kwa sisi tunafaa. Tunakufanya kitu kwenye stage mtashangaa. Nilitaka tukali tupunje na bala. Bongo tuna fani ubaki wa medua. Wana mungu kwenye fani kwa sisi tunafaa. Wakina jifanya odari fast na magonjwa tari. Wengine mimoshi mingi ndo jiono pige kabari. Habari nini kolo acha mziki wako kaja. Tuchote tinacho liyo ajua jikoni tumekionja. Wale ni msorora tatuleta kumbora. Na kuja kama boma ama mshuku wa kushua. Fani wa una chese. Yo crazy KJ ndo tuko naye hapa bro. Itabidi ufungue na freestyle. Yes. Yeah, usafi akumbuki yani kwa jinsi alivyo mchafu, vyombo shupisho kuni hivyo ndani tele mimoshi, ndani kama straw wing hapo utablow, usafi ni upungufu kwake yule mama mchafu, yale ya sofa yeye uyafanya ndani ya bafu, yote na uyafanya ni ya rafu rafu, au netari kufutia vyombo skafu, sema nao lala kama banda la umbwa, simu wa baridi upita mwezi bila kuoga, ula yote ucheza mbali na moto, haogopi na ajali yeye uona kando sawa, wakati wa kugua yeye kwanza kutafuta dawa, kukinge anapinga kutokusoma ni ujinga, wengine ni mwanga kumbe mama mchafu. Yeah. Jitambulishe bro. Yes, wananiita Crazy KJ. Bro, unafilaje venye umeingia kwa swagi sasa hivi? Sasa hivi kidogo najisikia kama binadamu. Hisia yani kwa roho ndani. Yaani hisia yangu najisikia kweli sasa nimekuwa mtu kwa watu, sababu nikiangalia sasa hivi ni tofauti na vile nilivyokuwa nimekuja. Na vile ambavyo niko sasa hivi naona niko tofauti kabisa. Niko sawa kabisa, ninasikia yani yani sijui niseme nina feel vipi ndani ya moyo. Light ningekuwa naweza kufungua hivi ndio ungeona ndani vile ninavyofeel. Okay crazy, mimi nataka tufanye hivi eh. Tujaribu kufundisha watu pale nje. Nataka tujaribu kutumia wewe kuelimisha wale watu wengine pale nje wajue kuwa wanaweza change any time kama kuna uwezo wa kuleta kwa kuletwa karibu na upendo na nini ambayo inaweza fanyika. Nataka nikutumie wewe kufundisha watu pale nje na wale watu waweze kubadilika. Umenipata? Nimekupata vizuri sana bullet. Kama hivi ambavyo umenifanyia toka mwanzo paka hapa tulipofikia. Yaani ni kitu ambacho ninaweza kusema inawezekana, sababu mimi mwenyewe nimeamua. Nikasema wacha nijitolee. Ndugu yangu ameamua kunisaidia kunitoa pale fulani kuniweka pale fulani. Sasa nimeamua kwamba nitulie, niachane na mambo yote ambayo nilikuwa ninafanya. Niangalie sasa life ya baadaye itakuwa vipi. Ili kusudi uwefunzo kwa wengine, sababu wengi wamepotea kwa sababu mambo kama hayo. Ndoona sasa wewe ulivoniambia na ulivonichukua ukanieleza vizuri, imeningia ndani ya akili na sasa nimeona nimebadilika. So sisi wacha tutafute njia ambayo unaweza enda nao rehab. Tutataka tutafute njia ambayo unaweza enda nao rehab at least ile kitu toke. Wewe ukitumia zile vitu ulikuwa unatumia gani, ya shindano ya kuvuta ama gani? Mimi kusema ukweli ni mtumiaji wa kuvuta. Huwa ninavuta. Na katika uraibu wangu situmu uraibu mwingine. Sinywi pombe, sivuti sigara, sili miraa, sili ugoro. Kitu ambacho natumia tu ni hiyo peke yake. So kwa hivyo kuacha sio ngumu, sababu sijachanganya
mambo mengi ndani ya mwili wangu na pia sijaanza yani tuseme yani haijanikolea hivyo kama vile wengine ama watu wa kujidunga ni vipi hiyo mambo sijai kufanya ndoona nimeamua sasa hii nichukue uamuzi niwe tofauti. Unaona saa hizi venye uko hivi kwa msafi, hata ukafuata mtu kumwambia niaje, mimi nimebadilika nataka unisaidie, nisaidie na kazi, atakupatia kazi. Lakini ukienda venye ulikuwa vile kwenda kuomba kazi, mtu aweze kukupatia kazi, si kweli? Yeah, ni kweli. Yeye nilikuwa kwa kweli. Yeye hapo ameniambia kweli. Hakuna mtu ambaye anaweza kuamini mtu ambaye yuko vile kumpatia ajira ya kujisaidia. Sababu pengine anaweza kuona labda huyu ni muuni. Ama huyu amekuja tu kuniadaa afu baadaye akishapata kila anachotaka nikimbie unaona lakini sasa hivi vile ambavyo niko mwenyewe nikifesi mtu anaweza kujua ah kweli huyu ni mtu kidogo ana heshima zake unaona ni mtu kidogo ambaye anaelewa kitu ambacho anafanya unaona kwa hilo naweza kusema ni kweli vile unavyosema Okay wewe wewe venye ulikuwa vile unakaa wapi ama kuna place ya kulala au unalalanga nje? Yaani mimi kuna wakati nalala nje na kuna wakati nikipata nafasi na kwenda kulala sehemu ya karibu na familia yangu. Ni home kabisa. Eh, hapo ni home kabisa. Wamekutengea mahali pako pa kulala ama wameweka place nyingine ambayo iko uone kuna place ni home kwenu ni plot yenu ama kwa mama ama kwa nani? Ni mzee aliwahi tu kujenga tu kinyumba chucha size. Niko na ndugu hapo so kwa hivyo kila mmoja amepewa kijirumu chake. Lakini kati ya mimi vile ambavyo niko nilikuwa katika hali ile ni kwamba nilikuwa ni hali ambayo nilikuwa ninatengwa. Hata katika rumu yangu ukiingia huwezi kusema ti ni rumu ya mtu. Kulingana nilikuwa niko kwenye miadarati. So kwa hivyo walikuwa wanijali hivyo lakini kama nitabadilika pia usai huenda wakawa wananiona sasa kweli huyu amekuwa mtu mbadilifu na huenda sasa nikaregeshwa katika ile njia ambayo kitambo nilikuwa niko. Kwa hivyo place ya kulala wewe uko nayo? Ambapo unaweza jibwaga at least. Place ya kulala niko nayo siwezi kataa niko nayo place ya kulala. Na ninaweza kulala. Ule utukutu wangu tu kama ndio sitaki kulala au siwezi kulala. Lakini place ya kulala niko nayo. Unajua fikra uko nazo wewe kama saizi, wewe ndio wewe. Wewe venye mimi nimekuita, umekuja tukiwa na Dajes Buda, tukiwa na live venye tumekuleta, via umefasia venye tumekuchukua saizi na tumekuja na wewe. Ile uwezo wako ambao tuko nao ndio tumefanya. Saizi wewe ukitoka hapa kile yako inagonga unataka kwenda wapi au unaenda kufanya nini? Saizi nikitoka hapa lazima nifike nyumbani. Nikifika nyumbani, ukae kujua mimi ni mtu ambaye niko na family. Nikifika nyumbani niangalia watoto kama itakuwa time zinaruhusu huwa ni lazima nini nikabangaize sababu lazima watoto wakule. Nikitoka hapo lazima ndio nikabangaize. Uko na wife na watoto ama watu wapi peke yao? Watoto ndio niko nao. Wife alikuja akaondoka. Wife alienda. Wife alienda. Na nani anaangalia watoto sasa hivi? Sasa hivi mtu ambaye anaangalia watoto ni mimi na mamangu ambaye ndio ni nyanya yao. Okay, na hali yao iko vipi wewe wakati unakuanga kwa ile hali au hali yao inakuangaje? Hali yao pia wakati wengine nikiangalia sio mbaya hivyo lakini kuna vitu fulani na fulani ambavyo nikifikiria haifai pia iwe hivyo sababu kama mtoto atafukuzwa shule na mimi iwe niwe nafanya kazi na pesa ionekane. Unaona itakuwa ni hali mbaya sana. Kwa sababu pesa zote zinaishia tu katika starehe. Na mamako yuko nyumbani kila siku eh? Mama yuko nyumbani lakini kulingana na hali ya mama pia siwezi kusema nitamtegemea hivyo sababu kidogo ameingiwa na ule ugonjwa wa kuparalyze miguu. So kwa hivyo yeye tu yuko hapo nyumbani. Nani anamhudumia? Mwenye kuhudumia ni kama dadangu kama yuko hapo ama ameenda kazini, yeye ndio mwenye kumhudumia. Okay, wakati ulikuwa kwa ile hali wewe ulikuwa una feel umewakosea sana ama wana feel unawakosea? Yaani wale wanavyofeel yani ninawakosea. Yaani niliwakosea na ninazidi kuwakosea kwa sababu sitaki kubadilika. Na vile mambo ninayofanya ni yale yale, haoni mabadiliko. Haoni nikinunua taa nguo, nikifanya kama ile mambo kitambo nilikuwa nafanya kabla sijaingia kwenye uraibu. Walikuwa wanaona huyu kijana anapotea hasa pia sisi. Potelea mbali, mwache afanye vile anavyotaka. Lakini sasa kulingana wakiona kuna mabadiliko watanirudisha tu pale pale pia na wakiona kweli rafiki zake ndugu zake wanamsaidia nitarudi tu pale pale kwenye ile hali ya kawaida. So kwa hivyo
kama vile unavyojua pia huu sio mwili wangu, ni mwili wa kwamba starehe nimezeka tu mbele. Mm-hmm. Lakini nikitulia vizuri pia huenda nikaleta mwili vizuri. Mm-hmm. Na nikachange tu vizuri na nikaa ni mtu na heshima zangu. So mimi nataka ile kitu ambayo naona kitu ya kwanza. Mimi nataka kutoka hapa ngenda mtafute mzazi tu mamako. Mm-hmm. Na umuombe msamaha. Mwambie mama, mimi nakuomba msamaha, wewe ni mamangu, umenizaa, umenibeba tumboni miezi 9. Naomba nisamee, niombee pia, nibadilike venye nani na hivi nikuwe hivi kila siku. Hiyo ndio naona hatua ambayo uchukue ya kwanza before kila kitu. Yenyewe pelo ni wazuri sana sababu ni yeye aliyobakia na ni yeye ananitegemea. So kwa hivyo nikienda nikifanya hivyo pia akiona mwanangu amekweli ameamua kutoka katika yale majanga alikuwa yuko. Pia maombi yake huenda akanisaidia zaidi mimi nikaweza kujipa moyo tena ya kusema mama amenisamea na amenisamea kila kitu kile ambacho nilikuwa nimefanya sababu ni mambo mingi sana nimeshamuibia, nimeshamkosea, nimeshamchukulia nini mpaka sasa yani hata kuna kitu anaweza sema. So kwa hivyo huenda nikimuomba kama vile unavyoniambia atashtuka, atasema na umefikiria nini, lakini ni kitu ambacho nitokoko nimeamua kumwambia. Na itakuwa ni serious. Kweli huenda akanisamea. Kwa sababu sasa hivi hayuko radhi ya kwamba yule kijana vile nilivyotoka yuko radhi ya kwamba yule kijana labda amebadilika wala vipi. Anaona bado niko vile vile. Na kama unaogopa labda kuongea naye unaweza nituma mimi nikaenda nikamuongelesha first before uongee naye. Hiyo pia ni kweli. Kama wewe unaogopa kuongea naye naweza mtafuta mimi kaongea naye wa kwanza pengine na rafiki zangu wawili kwanza ndio aone kweli inawezekana. Sawa, hiyo siwezi kataa. Lakini kulingana mimi nikitoka hapo enda nikaenda nyumbani huenda nikamwambia. Na kama hata niamini pia ama kama hata niamini huenda pia nyinyi pia mkaja mkamsisitizia ya kwamba akajua ni kweli yale aliniambia juzi yule kijana kweli pia rafiki zake wamekuja kuniambia ni kweli ni kitu ambacho alikuwa ameamua. Sababu nikaenda nikamwambia mimi ataona ai huyu hizi kuwa ameamua kuacha. Umwai mfanyia nini uhalifu pale nyumbani? Umwai iba pesa zake ama vyombo ama TV ama nini ukaenda kuuza sababu bribe? Nimesha kumchukulia tu vitu tu hapo ndani kama vyombo. Shai kumchukulia pesa. Hata kuna wakati nilichukua kitu zake akaja akanikuza ndani ya nyumba. Hiyo ndio wakati nilikuwa nalala nje. Na nikuja nikalala nje kama mwezi hivi. Kwa sababu nimemchukulia tu kitu ananiambia nikirudishe na yule niliomuuzia. Sasa ananiambia pia alipeana kwa mtu mwingine. Sasa ikawa ni taabu kukipata hicho kitu. Ikabidi sasa kitu cha kufanya ni kwamba nilale nje ili kusudi asinione kwa sababu alikuwa na hasira sana. Lakini baada ya kwamba nilimaliza kama mwezi hivi na nusu. Lakini mama ni mama tu. Baada kusikia tu niko tu akaniita. Ananiambia nirudi nyumbani na niache tu mambo kuchukua vitu. Na nikarudi nyumbani na tukakaa. Ndio hivyo tu nikaona yani ni sikujua katika moyo wake mpaka sasa yuko vipi, lakini ni kitu ambayo kwangu naona kama iliisha, lakini siwezi kujua kama iliisha. Au kuwahi rudi ukamwomba msamama kitu hiyo? Sikuwahi kurudi. Mimi yeye aliniita. Nilisikia tu kwamba wewe unatafuta nyumbani urudi na nikarudi tu mimi. Kurudi nikarudi nikawa nalala. Nikawa nalala tu kujificha ficha ninaingia nyumbani saa 4 saa 5. Lakini sasa baadaye yeye mwenyewe nikaona aniulizi kitu nikajua tu labda imeisha. Okay, amna noma, wewe leo mfuate venye nimekuambia. Na uweze kuongea naye. Itakuwa vizuri vile ulivyoniambia, lazima nimfuate nimwambie nimweleze. Kama vile ulivyoniambia lakini nisamehe. Na akinielewa itakuwa ni vizuri. Okay, ma producer wenye unawajua hapa Mombasa, producer mgani unazataka kufanyia track yoyote moja? Kuna producer mmoja ambaye huwa ashaye kunifanyia kazi na nikaipenda ambaye anaitwa Maguso. Ni Maguso. Magusto baba. Studio yake inajita MK2 sijui. MK2 iko nini kule? Jomvu. Mimi yule kijana alinifurahisha sana na kazi zake. Kwa hivyo ndo naweza taka twende kufanya track nyingine. Huyo yake anaweza nifanyia track na ngoma uko nazo ambazo umeandika chini saa hizo wakati ulikuwa kwa hizi mambo. Kuna ngoma ambayo nilikuwa nikiandika ingawa kwa ndiko si zingatii sana kusema ati nitananua, lakini huenda ni fikra zilikozi kinijia ninaandika na vitu ni miezi ngapi nyuma zimepita.
acha. Hey, hizo kama tuseme inamaliza mwaka. Inamaliza mwaka? Namaliza mwaka sasa. Ukabadilika kawa mchafu kabisa vile. Nikawa hivyo ambavyo ulikuwa umenipata. Ulibadilika na siku ngapi kwa mchafu kabisa? Uogi, uchenchi nguo, ufanye nini? Hiyo ilinichukua, tuseme ilinichukua muda kidogo sababu wakati naanza ilikuwa bado tu inaonekana tu kama hali ya kawaida. Baadaye ndio nikaja sasa nikachapa kabisa. Nikawa tani anytime niko mbio tu yani. Si usiku natafuta, sio mchana natafuta. Sasa kwa hivyo imechukua muda kama miezi kama mitatu hivi minne. Nimechukua muda tangu je nibadilika hivyo. Kuja kuwa mchafu. Nikuanije ni kuwa hivyo. Okay, message yako kwa wale vijana wanatumia vitu ama young talent ambao wanakuja, watu ambao wanakuwa ambao wanaweza epuka na vitu kama hizo, message yako kwa unawaambia nini? Yaani kitu ambacho nitakwambia, ninawaambia yani hiyo sio starehe. Wala usijaribu kusema unaweza kusema ati unatumia kwa sababu mtu fulani na sababu wengine wanasema ninatumia kwa sababu ninaona mtu fulani anatumia. Au sio? Namuona msanii fulani anatumia ile kitu, acha nisikie vile anavyosikia. Sijui acha nifanye. Hiyo si kitu ya kutumia brother. Hiyo ni kitu ambayo ukiona unafaa ukae nayo mbali kabisa. Sababu haionjwi. Hiyo yani ukionja ndio utakuwa umepotea ndugu. Yani ninavyowaambia ndugu zangu yale niliyoyaona mimi. Yani ni Mungu anajua, yani sitaki kabisa hata nikiona same tu hiyo kitu anatumia. Huwa anaweza kusema nitamwonea huruma na kumweleza, kama ataelewa basi atafuta mkondo ule ambao mimi ambao nataka kufuata. Lakini kama hutaufuata huo mkondo, hiyo siku utakutumia kabisa ndugu yangu. Usitumie kabisa drug dealer. Hiyo ni kitu ambayo wacha watumie hao watu na pesa zao. Sisi ambao hatujiezi, wacha tukaitu hivi. Hiyo ndio ujumbe wangu ambao mimi nitakuwa naweza kuambia ndugu zangu. Afadhali ufanye mambo yako, ukimaliza uende nyumbani utulie, ufanye shughuli zako. Lakini mambo na miadarati achana nayo kabisa. Usikose kunifollow kila place, Facebook, Twitter, IG, TikTok na YouTube kama Bullet Star. Nataka kuacha na kauli moja. Je, hii kitu kukomeshwa ni nini? Ni serikali ama ni nini? Kwa kuna kampuni yoyote Kenya ambayo inatengeneza drugs. Sababu hii kitu inaumiza vijana mitaani. So, jukumu liko hapa kwa serikali ama jukumu liko pale? Tunangoja comment zenu hapo, alafu tujue mambo yatakuwa namna gani, na msisahau kufollow hapo mbele. Tufanyie hivi bro.